usiyeshindwa na neno lolote. Si ulisema si kino sikio lako sizito halichoki kusikia. Nisikie ninena kuna le Bwana. Nijapombe le zako ili watu wote wajue wewe Mungu wa. Si ulisema uwe ni Mungu. Si ulisema uwe ni we Mungu. Usiyeshindwa na neno lolote. Si ulisema sikio lako sizito halichoki kusikia. Nisikie ninena kuna le Bwana. Nijapombe le zako ili watu wote wajue wewe Mungu wa. Msikilizaji mpendwa, unaendelea kusikiza KBN inayokutangazia kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa na nafurahi kukaribisha katika kipindi cha kesha la asubuhi. Somo letu asubuhi ya leo nasema mpaji uzima anakuja. Kwenye malango nitakaposimama, masumbufu huzuni zimepita. Sauti ya Bwana, vyema mtumwa mwema, zuri ya ajabu itasikika. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 14 maandiko yanasema, mtu akifa je, atakuwa hai tena? Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu hata kufunguliwa kunifikirie. Mpaji uzima ataita miliki yake katika ufufuo wa kwanza, na hadi saa hiyo ya ushindi wa kushangaza ambayo tarumbeta ya mwisho italia na jeshi kubwa litatoka kwa ushindi wa milele, kila mtakatifu aliyelala atahifadhiwa salama na kulindwa kama kito chenye thamani, ambaye Mungu anamjua kwa jina, kwa nguvu ya Mwokozi ambayo ilikaa ndani yao walipokuwa hai, na kwa sababu walishiriki asili ya kiungu wanatolewa toka katika wafu. Matumaini yetu mazuri sana mara nyingi huharibiwa hapa. Wapendo wetu wanatwaliwa kutoka kwetu kwa kifo. Tunafunga macho yao na kuwavisha kwa ajili ya kaburi na kuwaweka mbali na macho yetu. Lakini matumaini yanainua roho zetu. Hujatengwa milele, bali tutakutana na wapendo wetu wanaolala katika Yesu. Watakuja tena kutoka katika nchi ya adui. Mpaji uzima anakuja. Idadi kubwa ya malaika watakatifu wakimsindikiza akirejea. Yeye huvunja vifungo vya kifo, huvunja pingu za kaburi. Mateka wapendwa wanatoka wakiwa na afya na uzuri wa milele. Kitambulisho chetu binafsi kinahifadhiwa katika ufufuo, ingawa si chembe sawa za mada au nyenzo za dutu kama walivyokwenda kaburini. Katika ufufuo, kila mtu atakuwa na tabia yake mwenyewe. Mungu kwa wakati wake mwenyewe atawaita wafu, akirudisha tena pumzi ya uzima na kuamuru mifupa mikavu iwe hai. Utakuwa na kuunganishwa tena kwa koo za familia. Tunapotazama wapendwa wetu waliokufa, tunaweza kutazamia asubuhi ambayo tarumbeta ya Mungu italia, ambapo wafu watafufuliwa wasiwa na uharibifu, nasi tutabadilika, kama tunavyoona katika waraka wa kwanza wa Korinto 15 mstari wa 52. Alama za mwisho za laana ya dhambi zitaondolewa, na wale waaminifu wa Kristo wataonekana katika uzuri wa Bwana Mungu wetu, katika akili na roho na mwili, wakionyesha mfano kamili wa Bwana wao. Je, tuko tayari ili ikiwa tutalala usingizi tuweze kufanya hivyo tukiwa na tumaini katika Yesu Kristo? Yesu anakuja,
sina kuzimu anarudi kufufua ndugu zetu twende na yetu ishi mbinguni. Uwaga mana owa ovu tuta agana waovu watata pochomwa kwa moto hakuna kuona na milele. Yesu anakuja cheuko tayari aliyeshi anakuja cheuko tayari aliyeshinda mauti na kuzimu anarudi kufufua ndugu zetu twende naye kuishi mbinguni. Anarudi Tina kuzima anarudi.